Mimi ule msee, hiki tu umweka hai. Nikisha nieka hai, mimi tunakula na tuna upedi, jua kuna mara huu. Ni kitu hiko tumezoea, saa, naomba ngatu chali yangu asiwaijua, wala ijua kijua ni ngori na pia naweza niacha. Hi guys, it's a girl Sly. Kama kawaida, I'm here in the street with my deep secret. In this show, we meet different people that have secrets they'd like to get off their chest. Let's do this. So mi venye niko hapa hivi mnaniona, ndiye mwingine tu amekaa yule kutoka kitambo miaka na miaka zimepita. So hadi hudi yetu kuna mabangi, kuna makila kitu. Sasa mimi ni mse nilianza kustonikiwa 12 years. Katoto kadogo kana mama yake hapo hivyo. Mama amekaa juu staff inaendelea ngana umtoi wake. Mimi niko tu mama hata jaijua story. Sasa hizo jwe niko 12 years. But ka small ka kid. At that age najua bangi, najua kila kitu. Sasa nimeishi mama anakuja na machachu zake kwa nyumba. Anaomba na imagining tu amejua story lakini hata ajui anything. Nimekaa ndo mimi nimegonga miaka, nimepata ka boyfriend fulani hapo, kajalika remo kazuri, kachalika holy joke, anapenda church. So uchali, au shindaga tu amebrago, akona dem keki, lakini dem kienyeji, juni kagane na kaga tu duanzi, ajuangi sijapiga vitu zangu ndo nikuela hiyo. So uchali ako tu hapo. Ana brag, the kienyeji he has. Ako tu like ako, ako. Anaona tu, lakini naonaga tu red flag kwa boy, ni kustone. Lakini pia staki aniache pia, na pia mi sizi muacha. Sizi imagine kuluzue boy yaki. Judize ino kijana ananisaidia. Alafu juwe, kuku wana pedi, sasa pedi likule main. Nendo sako na hizi bangi mtamzima. Apo tu naiba kunayo bata tuwezi play na niiba juu naiba mkoro anaweza jua. Sasa upidi wangu. Kuna tu venye uniokolea juu ukishapiga hizi mabangi unajua kitu penye ufikisha msee. Acha tu. So mimi ule msee hiki tu umweka hai. Nikisha nieka hai mimi tunakula na tuna upidi juu hakuna mara huu. Ni kitu hiko tumezoea saa naomba ngatu chali yangu asiwaijua, wala ijua kijua ni ngori na pia naweza niacha. Sasa bangi imenifikisha place, hata siwezi kula. Like, nikiamua tu kukula, naweza kula chakula ya familia mzima, plus ukiongeza na hii uchumi wetu ya mahasla. Hata mokoro akiwaijua kitu kaa hiyo, mi najua tu hiyo ni death case, wala. And that's my deepest secret.